rhmanirahim assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulilahi rabilalamin wsalatu wasalamu ala ashrafi lambiyai wlmursalin wa wala alihi wasahbihi ajmain amabad karibuni tena wapenzi watazamaji ni wakati mwingine ambao e allah subhanah wataala anaturuzuku muda wa kuweza kukutana na wewe na kuweza kuzungumza kuhusiana na masala mazima yanayohusu dini ya allah tabaraka wataala na tuko katika kuelezea kuhusiana na maswala mazima ya ndoa na hukumu zake na taratibu zake na tulisimama katika kuelezea wanawake ambao ni haramu kuwaoa na leo inshalla tunaendelea pale ambapo tuliposimama wakati tulipokuwa tukizungumzia wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu miongoni mwa sababu tukazungumza wa kwanza ni mwanamke ambaye ni haramu kumwoa kwa sababu amekaa eda ya kuachwa na mume wake na eda hiyo hairuhusiwi mwanamke kuolewa mpaka eda amalize hiyo kwa unakuta kwamba kilichomziwa mwanamke kuolewa katika hali hii ni kwa sababu amekaa eda na tukazungumza kipengele kingine mwanamke ambaye ameachwa na mume wake taraka tatu akakaa eda akamaliza yule mwanaume hawezi akamuoa tena yule mwanamke mpaka aolewe na mtu mwingine alafu aingiliwe alafu waishi itokee yani, yani taraka tena kwa utaratibu ambao uliopangwa wa kuhusiana na swala zima la mwanaume kumwacha mwanamke na sio eti kwa, mba, kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja wameachana kwaiyo warudiane tena kuoana kirahisi ikiwa ile taraka ni taraka ya tatu na talaka ya tatu kwa sababu mwanaume anapomwacha mkewake taraka ya kwanza mwanamke akakaa eda eda ikamalizika yule yule mwanaume tena mwanaume kwa sababu alimwacha taraka ya kwanza anaweza akamuoa upya kabla hajaolewa hata na mtu mwingine vile vile taraka ya pili anaweza akamuoa hata kabla hajaolewa na mwanaume mwingine lakini ikiwa ni taraka ya tatu hii inaitwa inaitwabba mwanaume huwezi kumsogelea tena yule mwanamke mpaka aolewe na mwanaume mwingine na waishi na kwa sharti pia yule mwanaume aweze kumuoa aweze kumwingilia yule mke wake alafu wakiachana sasa wale wewe ndio uende tena uka ukaowe tena hizi ndio taratibu ambazo zimewekwa na unaona hapa katika hiki kipengele ni kwamba kizuizi kilichokuwepo ni yuy mwanamke kuolewa tena kwa hiyo akishaolewa tena akaachwa basi huyu mwanaume wa mwanzo anaweza akaja akamposa na kamuoa kwa ndoa mpya Aa, aina nyingine ya tatu miongoni mwa aina za wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ni yahrumu eh, eh, ni haramu kumuoa mwanamke E, ambaye ni muhrima muhrima ni mwanamke ambaye ameweka nia ya kufanya ibada tukufu ya haji au ibada tukufu ya umra kwa hiyo anapoingia katika ibada ni haramu kumuoa yule mwanamke mpaka atakapohalalika na hili jambo linakuwaje ni mfano kama mwanamke ameenda maka baada ya kuenda maka ili kuingia katika ibada tukufu ya haji au ya umra ni lazima uhirimie katika mipaka ya kuingia maka kama vile mipaka ya, ya, ya lamlam kama uh, mipaka ya karnu lmanazil kama vile mipaka ya juhfa kama kama vile mipaka ya dhatu, dhatu, eh, kama vile mipaka, mipaka ya, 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 ya madina dhatu irq na sehemu zingine kwa hiyo mwanamke anapoingia katika ile mipaka inategemena nakaingia maka kwa mpaka gani kwa watu mfano wa, wa riadhi wanaingia na asailu lkabiri na watu wa dhulhulaifa wanaingia watu wa madina na na sehemu nyingine. Kwa hiyo anapoingia katika ile mipaka, akatia nia ya kuingia katika ibada. yani akasema labbaik Allahumma hajjan au labbaik Allahumma umran wakati ule tayari mwanamke anakuwa ni muhrima, anakuwa ameingia katika ibada tukufu ya haji au ya umra. Katika kila kipindi ni haramu kwa huyu mwanamke kuolewa tena, kuolewa mpaka atakapohalalika. Na kuhalalika kwa mwanamke ambaye yuko haji mpaka eh atakapofa ataka mawe alafu akafanya towafu e, baada ya kumaliza kufanya tawafu hapo anakuwa sasa amehalalika ame na kwa, kwa mwanamke ambae amefanya umra au mwanaume amefanya umra kuhalalika kwake ni kufanya tawafu mara saba kisha kaenda swafa na marwa akimaliza swafa na marua ananyoa au kupunguza hapo anakuwa ameharalika hiyo kabla hajafanya matendo hayo ni haram kwake eye kuolewa unaona e, sababu zilizomfanya asiolewe ni kwa sababu ni sababu maalum ambazo zikiondoka mwanamke inajuzu yeye kuolewa jambo lingine miongoni mwa mambo ambayo n e, yanayomfanya mwanamke awe ni haramu kuolewa kwa wakati kwa, kwa sababu maalumu ni hili jambo lanne yarumu ya e, tazauju kafi ni haramu kwa mwanaume kafiri kumuoa mwanamke wa kiislam Yaani mwanaume ni kafiri si muislamu halafu anamtaka binti wa Kiislamu hiyo ni haramu mwanaume ambaye si muislamu kumooa binti ambaye ni muislamu na hili ndugu zangu katika imani eh, ni katika mambo ambayo yameleta matatizo makubwa sana kwa wanawake wasichana wengi wanaoleolewa hovyo tu bila kuangalia kwamba anaolewa na nani wakati wakatimginenakuta ni binti mashaallah ni kila kitu mwenyezimungu amempa lakini eh, kaja kuchumbiwa na mwanaume ambaye eh, si muislamu kwa sababu labda pengine ni mwanaume mashuhuri au ni mwanaume labda pengie pesa au mwanaume sii kafanyaje anaiuza dini yake kwa sababu tu starehe ndogo kwahiyo mwisho wa siku anaolewa na mtu ambaye ni kafiri kwa yani hiyo ndoa hii ikipita ndoa hii inakuwa ni haramu yani kama wakisema labda wafunge ndoa hiyo ndoa inakuwa ni haramu ndoa haiswihi nini kwa sababu e, mwanamke wa kiislamu haolewi na mwanaume ambaye si muislamu na hii ni mwenyezimungu subhana wataala amelieleza ndani ya qurani katika sura tul Baqara aya ya 221 pale aliposema wala tunkihu almushrikina hatta yuminu msiwaozeshe makafiri washirikina mpaka wamwamini allah tabaraka wataala mpaka wewe wa waislamu wakisha kuwa waislamu tayari mnaweza mkaozesha lakini kabla hajakuwa muislamu mwislamu ni haramu huyo, kwa mwanaume huyo kuoa mwanamke wa kiislamu aende awewe makafiri wenzake atafute eh, makafiri wenzake wasiokuwa waislamu wenzake yao au, au, lakini binti wa kiislamu ni haramu kuolewa na asiyekuwa eh, mwislamu na hili ndugu zangu katika imani wazazi wanatakiwa wawaeleze mabinti zao mapema yaani umeona binti tayari ameanza kubadilika ameanza kuwa msichana tayari mashallah ameanza kuingia katika period mama naye chini mweke chini binti yako au baba mweke chini mara nyingi wazazi wanakimbia majukumu hasa wazazi wa kiume hasa kwa, kwa mabinti zao hii ni makosa naii inaonyesha kwamba wewe umewalea na malezi mabaya kwa nini wewe babu ukimbie mabinti zako usiwaeleze? Waambie binti yangu sasa umekua waiyo e, tunatakiwa tukuozeshe kwa mwanaume ambaye ni Muislamu. mwanamke ambaye si Kwa hiyo ay e, unaweza ukaona jinsi gani dini katika nyoyo za waislamu wengi ime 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 imeeyuka imekuwa hakuna lolote yani tunatembea vifua vitupu bila kuwa na iman n yani, alihn kupata wivu kwamba kwanini binti yangu aolewe na mtu ambaye ni kafiri lakini unaona kwasababu ni pesa kwa sababu ni maarufusau nanin ah, kirahisi tu namuuza binti yako kesho nakashukuru akija aki hana jicho unashangaa kwanini nimekuwa hivi unaanza kupeleka mashtaka unatafuta mashehe un, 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 mambo ayo we umeyasababisha wewe mwenyewe ayo tuwaeleze dada zetu tuwaeleze mabinti na mimi pia fursa hii kupitia kipindi hiki kuwakumbusha dada zangu kwamba allah allahwamogope allah wanaume ni wengi utakavyokuwa na dini yako ndivyo watu takavyokuja mwanaume ndivyo ndivyo kafii hawezi kumfuata mwanamke ambaye mtahajiba mwana wapi kwanza lakini huko aiuko subhanallah kwa kweli ni mtihani ndugu zangu katika imani mabinti zetu wanadhalilika katika mavyuo mwenyezimungu atunusuru kisha miongoni mwa, mwa wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ni, ni mwanamke eh, ambaye ni asema wayahrumu ala rajuli lmuslimi nani haramu kwa mwanaume mwislamu anyatazawaja lkafira ah, kumwoa mwanamke ambaye ni kafiri kumwoa mwanamke ambaye ni kafiri eh, mwana, mwanaume wanataka kuoa jaribu kuangalia familia ambayo ni nzuri ina, ki, ina dini halafu uowe pale yani ya mwanamke awe anajitambua ana na mweleze unataka mwanamke wa, wa aina gani kuna baadhi ya wanawake wanakuwa wana dini mashallah wakishaolewa dini zile zinapotea kwa sababu wameolewa na mtu ambaye hana mpango na dini yake na hiyo nayo ni tatizo kubwa na ni katika vitu ambavyo ikiwa kama mwanaume hakuwa tayari kuwa ka, katika istikama katika msimamo mzuri basi mwanamke anayo nafasi ya kuondoka katika ile ndoa ili mwenyezi mungu aweze eh, ili, ili mwenyezi mungu aweze kumruzuku ku, ku, eh, ku, ku, mwanaume ambaye yuko katika taipu yake kwa sababu haiwezekani mwanamke aswali swala tano halafu mwanaume aswali haiwezekani mwanamke avae hijab ajistiri halafu mwanaume atembea na vikaptura atembea na nguo ziko mak makalioni mwanaume haeleweki kabisa haitakiwi kabisa inatakiwa kuwa kuna uwiano baina ya mume na mke ili kupata kizazi ambacho kitakachokuwa bora kwaio kijana wa kiislamu nietaka kuoa usiseme mimi nimependana na mwanamke kafiri mwanamke ambaye si muislamu lakini nampenda na nini angalia upande wa pili utazaa watoto watakuwa wapi watoto wako watakuwa wapi mtoto wako nazaa hana mwelekeo wowote hajui nini hajui chochote sheunakumepoteza na kesho siku ya kiama unaenda, unaenda kuulizwa kwahiyo kijana wakiislamu waki anatakiwa uangalie unaenda kuoa wapi je unapooa pana maslahi yoyote na dini je unapooa kuna uwezekano kwamba binti akabadilika wallahi mabinti wengine hawabadiliki kabisa kabisa unaweza ukamuoa kakubadilisha wewe akakuingiza katika uchafu akataka mwende kwenye maklabu aamwende mabitch, kataka mwende mfanye mambo ya hovyohovyo kwanini kwa sababu e, umependa umetanguliza matamanio ya nafsi yako kwahiyo unakuwa unaabudu ile nafsi yako wallahu mustaani Mungu atunusuru jamani hiyo mwislamu anatakiwa amuoe binti wa kiislam hapa Sheikh anasema illa lkitabia isipokuwa mwanamke ambaye e, anafuata uh, taratibu za ahlulkitabi taratibu za halulkitabi ni mayahudi manaswara ambao walikuwa wanafuata sheria ya musa na wanafuata sheria ya isa alaihi ssalam ambalo jambo hilo katika hawa tulionao sasa hivi hawako hivyo yani ili uwe

wala enzi zake msalaba ulikuwa hamna angalia ni msalaba imeanzishwa lini yesu katika maandishi ya kwenye bibilia yanazungumza kwamba e, ilipofika siku ya saba aliingia katika sinagogi akaanguka kifudifudi akasujudu kama ilivyokuwa desturi yake kwahiyo desturi ya yesu katika ibada ilikuwa ni kufanya sijida je wa sasa ambao mtu anaweza kusema ni, ni, wanasujudu kwa hiyo lazima taratibu zifuate na hapa allah tabaraka wataala anasema walmuhsanatu min aladhina utu lkitaba qablikum na wale ambao ni wanawake wanaofuata e, e, wale wanaofuata taurati na kufuata injil katika vitabu vilivyokuwa kabla yenu hawa kama wapo basi mnaruhusiwa kuwaoa lakini kama hamna muislamu usitafute matatizo utakuja kuoa kinyume nyume unakuja kuoa e, chuma ulete mtoto asubuhi anaenda kanisani na wewe asubuhi unaenda, unaenda msikitini kinyume nyume kabisa mwisho wa siku utapoteza kizazi na dini yake na kesho siku ya kiama unaenda kuadhibiwa kwa sababu ya kupoteza malengo ya kuoa katika malengo ya kuoa muislamu atakiwa alenge kwanza dini yake kwamba dini ipate watetezi baadaye kupitia mgongo wake hayo ni katika malengo makubwa sana na ni, ni katika mauqifu kama hii ni mseme shekhe wangu mmoja miongoni mwa mashekhe wetu ambao ni watetezi wa sunna katika sehemu ya rushoto huyu bwana jazahullahu khairan ana watoto wengi lakini katika wale watoto ana mahufadhulqurani e, sita amewatoa kwa ajili ya allah na ndio wanaoendesha dini katika vituo mbalimbali na katika misikiti mbalimbali mbali. huyu kwesho siku ya kiyama akilipwa pepo stahiki kabisa sisi katika kizazi hiki watoto napotea hawana mwelekeo unakuta mtoto mdogo anacheza anakata viuno mbele za watu unakuta mtoto mdogo miaka mitatu miaka minne mnasafiri kwenye basi wakianza kuweka miziki yao mtoto anaanza kuimba bongo fleva mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari hebu fikiria kweli kizazi hicho ni kutetea dini ya allah hakuna lakini inarudi kwamba kwa nini kapotea je mtoto huyo kazaliwa hivyo la mtoto huyo kapotezwa na wazazi wake ima kwa sababu ya, ya vitu ambavyo vimewekwa katika yumba, majumba pengine matelevisheni hakuna limiti hakuna kupangiwa chael za kuangalia yani full 24 hours watu wanaangalia bongo flavor rnb nini, nini television chafu ambazo hazistahiki watoto kuangalia wa siku nazalisha watoto ambao ni makahaba wengine ni wahuni alafu keshnakwenda kulalamika Ani haya ndugu zangu tunazungumza kwa maumivu makali hiyo ni, ni, ni makosa kwa mislam kumuoa mwanamke ambaye si kwa hiyo unaona amba eh, ni sababu ambayo imeingia katikati mwanamke akislimu basi anakuwa ni halai ka ambao ni haram kuwaoa ala lhurri Eh, yahrumu ya ala lhuri almuslim ni, ni haramu kwa mwanaume ambaye ni mwanaume ambaye ni huru muislamu kumuoa mjakazi ambaye ambaye ni, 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 ni mislam ni haramu kwanini ni haramu kwa sababu eh, mwanaume wa kiislamu haoi mjakazi anamwingilia hii ni katika taratibu ambazo zilizokuwepo zamani katika enzi za utumwa ukishakuwa unamiliki mtumwa hakuna ndoa tena pale ukimtaka chochote una una unafanya ni wewe tu yani haihitaji tena maswala ya ndoa yani haihitaji ukishamwingilia tena n anakuwa ni mke na allah amezungumza katika qurani kusema wladhina hum lifurujihm muhafidhun na wale ambao kunako e, tupu zao nazihifadhi illa ala azwajihim sipokuwa kwa wake zao ametajwa mke kwanza au mamalakati aimanhum au vija kazi ambavyo wanavyovimiliki hiyo mtu akiwa na vijakazi mia mbili mia tatu yeye anachagua tu nataka huyu basi hamna tatizo anaingilia anaowataka yeye kipindi hicho ambacho wajakazi ulikuwa ni, ni halali lakini sasahivi alhamdulillah uislamu umeharamisha utumwa walillahilhamd uh, kisha ndugu zangu katika imani miongoni mwa mwanake ambao ni haramu kuwaoa kwa wakati kwa, kwa sababu maalumu ni yahrumu ala -al labdi almuslimi anyatazawaja sayida Uh, sayidatahu ni haramu kwa mtumwa ambaye ni ni ni, ni, ni muislamu kumuoa mwanamke ambaye ni wa kiislamu na ni bwana wake haijuzi kumuoa eh, mtu, mtumwa kumuoa mwanamke ambaye ni bwana wake kwa hiyo anatakiwa aoe mwanamke ambaye ni mtumwa ni, ni wenzake ao huyu mwanamke amwache huru yule mtumwa akishaachwa huru sasa ndio hapo sasa ndio anakuwa ana uwezo wa kuweza kumuoa na mwanamke wa nane katika wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa kuwa kuwa sababu maalumu eh, yahrumu ala sayid ni haramu juu ya bwana anayemiliki watumwa anyatazawaja mamlukatahu kuoa eh, eh, kijakazi chake liana aqda almilki aqwa min aqdi nikahi kwa sababu kitendo cha huyu bwana kumiliki mtumwa basi eh, huu mkataba ni mkubwa na ni mzito kulikoni kuoa kwa hiyo eh, akishamiliki anakuwa amemiliki vyote wakati wote akitaka anaweza akamwingilia kwa wakati wote ndugu zangu katika imani hawa walikuwa ni wanawake ambao eh, sheria imetukataza kuwaoa tumezungumza kuhusiana na wanawake ambao eh, ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba kisha tukazungumza wanawake ambao ni haramu kwa sababu ya ukwe yani kuoleana lakini pia tukazungumza wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya kwa sababu ya radhaa ya kunyonya kisha tukazungumza wanawake ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu eh, kwa, kwa, kwa sababu ya kwa sababu zingine ambazo zikiondoka zile sababu basi mwanaume anaweza akaoa na zikiwepo zile sababu mwanaume haruhusi kuoa kisha tukazungumza pia sababu za kukusanya ndugu wawili wakati mmoja na kwa mwanaume mmoja ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuja kuharamisha mwanaume asiweze kuoa na, na kipengele cha mwisho katika, katika hili ni ni uharamu wa wake za mtume wasallam ni haramu wake za mtume kuolewa na wanaume wengine hairuhusiwi kwa nini kwa sababu wake za mtume alayhi, e, alayhi salatu alahislauwasalam na, na radillahu taala anhunna ni mama zetu kwa hiyo mtu huruhusi kumwoa mama yako kwa hiyo ndugu zangu katika imani hili lilikuwa ni group la wanawake ambao ni haramu kuwaoa wa, na walilahi alhamdu dini yetu ya uislamu imeweka wazi kila kitu imekifafanua ime, ime kwa hiyo ni wewe mwislamu pindi unapotaka kuoa uwe makini uwe mwangalifu ili usija ukaingia katika ndoa ambazo hazina faida yani pale ambapo unapooa mwanamke ambayo ni haramu kwako wewe kumwoa basi kila utakachokifanya kitakuwa ni masia na watoto atakaopatikana watakuwa ni watoto waharamu upande wako kwa sababu hukuruhusiwa kuoa kwa hiyo dini yetu alhamdulillah imekuja kuweka wazi e, ni kualike tena katika kipindi kingine kinachokuja katika mada hii hii inayohusiana na swala zima la ndoa na hukumu zake tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wataala atupe taufiki katika kufanya yale ambayo anayapenda na kuyaridhia hadha wallahu alam wasali llahu ala nabiina muhammad wala alihi wasahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu